na kukashifu maandamano pamoja na machafuko ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini, huku wakionya kuwa hali hii huenda ikalitumbukiza taifa katika changamoto nyingi za kiusalama. Wakizungumza katika hafla ya matambiko iliyoandaliwa kwa ajili ya kuleta amani nchini, wazee hao sasa wamewarai wote wanaoandamana na kuchochea machafuko nchini kukoma na kujitenga na masuala ya uchochezi. Mbunge wa Sigor Peter Lochakapong, ambaye pia alihudhuria hafla hiyo, amewakashifu viongozi ambao wanatumia fursa hii kuanzisha njama ya kumbandua Rais Ruto mamlakani. Ndio tumeogopa hii. Ndio tukasema kuliko kunyamaza, tuende tusanyane, tuue ng'ombe yetu na tusanyane kama wasee na vijana, na kimila yetu inakuanga Mungu anasikia. Kila kaunti yote hatutaki, tunataka amani bure, tunataka bani bure, hakuna kitu kingine, tunataka amani ya mzuri. Kama niko Ruto, tunafanya kazi yake na barasidi. Vile sasa finance bill imetolewa, sasa wale ambao bado wanaandamana na kuharibu ya mali ya watu, tumeona wengine wanafunja maduka ya watu, wengine hata wanafunja mahoteli ya watu, wengine hata wanaenda kwa maboma ya watu na kuchoma na kuua ng'ombe na hata kuharibu mimea. Hiyo tayari sasa si ati maneno ya finance bill, hiyo si maneno ya hiyo sasa ni ile tunasema, hiyo ni criminal activities. Hiyo sasa ni watu ambao si ati njia yao, lengo yao hata si ati mambo tunasema. Sasa wanataka kutumia hiyo nafasi kuharibia watu mali, na lazima wakabiliwe kisheria. Na waomba ya kwamba tuweze kutuliza boli, mambo yataenda vizuri, uchumi itakuwa vizuri, na rais atasikia maombi yetu kama vijana, na nchi itaenda kwenda mbele. Na washikadau wa kutetea haki za wanawake